Anyway, baby, shika hii. Baby, mbona sielewi? Nikomba 20,000. Mbona unanipa 10,000? Uliomba 20,000, najua utashangaa, lakini nakupa hiyo 10,000 kwa sababu na maana pia. 10,000 nitakwambia uje sehemu. Yaani sasa hivi wewe zuia hiyo 10,000. Ila hiyo 10,000 inayobaki nitakuelekeza sehemu ya kuja kuchukua. Unajua bwana, kwenye haya maisha bora nusu shari kuliko shari kamili. Nije nichukue simu, nichukue wapi leo? Ah, namaanisha kwamba hiyo 10,000 ipo, lakini nitakuelekeza sehemu ya kuja ili uichukue. Wewe unachoogopa nini? Mbona kama wewe ni mtu mzima sasa hivi vitu tena vya kwanza kueleweshana kwamba utakuja kuichukua wapi. Wewe elewa tu kwamba nitakupigia, nitakupa location uje. Basi sawa. Wewe kwa hewani tu muda wote. Asante. Yani akija huyo. Yani nikupe 20,000 ukikimbia mji. Juma, yule ni nani? Ah, yule si abiria tu kama abiria wengine. Wewe una wasiwasi gani? Wewe umemwona ni nani wewe? Wewe unakuwa kama unampatia pesa. Ah, yule nilikuwa nampa chenji yake. Jana kuna mali nilimpeleka alafu nikawa sina chenji, kwa hiyo leo ilibidi apitie chenji yake hapo. Change? 10,000? Si 10,000 kabisa ile umempa. Hapana, umeona vibaya, ile ni 2,000. Wewe 10,000 yani. Ile ni 2,000. Wewe umeona macho yako kidogo kwa sababu ulikuwa mbali. Huwezi kujua ile ni 2,000 kweli. Sio na wasiwasi mama, unajua wewe ndio nyonga mkali yeye. Yaani wewe ndio mwanamke ambaye kama ukija kuniacha basi mimi mapenzi basi. Natoa hata hizi nguvu zangu za kiume na kuwa emptiness kabisa. Siogope mama. Sasa mimi nikuchiti kwa mtu yule. Yaani sawa na kuchiti lakini sio kwa mwanamke yule. Mwanamke mweupe sehemu zote ni papai. Yaani mwanamke miguu mweupe yule kwanza juani atembee. Mimi nataka mwanamke yule. Mkienda bichi muende usiku. Najua bichi za usiku na majini. Hamna bwana, twenzie tu bana chana. Ah, shemeji mambo vipi? Safi tu shemeji yangu wa dunia, vipi? Ah, fresh tu kabisa. Yaani hapo mguu ulikuwa kuja kwenu. Ah, kwetu sisi. Haya, yeah. Karibu tundage tena. Na shida yangu mimi kubwa ilikuwa Sapna. Vipi yupo? Ah, shoga yangu yule tangia asubuhi hayupo, ametoka. Kaenda wapi? Vipi? Ah. Shemeji. Yaani Sapna sana matatizo gani? Yaani simu zangu apokei. Message nikimtumia hajibu. Eh? Ah. Unajua ananichanganya. Labda yupo kwenye harakati zake tu. Ametoka tangia asubuhi. Ah. Ila sawa. Shemeji, akirudi mwambie mangachi amekuja na kutafuta. Afu shemeji, basi nigee basi hata buku hapo nikapoze kwa kidogo. Nini hiki unafanya sasa? Samani shemeji. Unajua nimekumbuka zamani wakati naishi na mpenzi wangu, ex wangu. Tulikuwa tunapenda kutaniana kama hivi. Naomba unisamehe. Ex wako na mimi vinaingiliana? Mara ya kwanza uliponikuta bafuni, ukasema ni bahati mbaya. Na ukaniomba samani nisimwambie na kakaako. Sasa hivi nini makusudi jamani? Shemeji, ni utani tu, wala mna kitu serious. Mbona unakuwa ujeheshimu bravo? Utani mimi si shemeji yako ama?
Buku hapa sina shemeji. Jamani shemeji, basi jero. Jero nye sina shemeji. Unazingua, basi 200 tu. 200 tu. Afu bahati mbaya nimesahau aletu nyumbani. Ngoja au ngoja baadaye shemeji yangu. Hey, 200. Hapana. Na nilijua tu mangacha natoa wapi hela. Hey, aki ya Mungu. Ila huyu sap na huyu kuna jambo hapa sio bure. Yaani 200 mwanaume hana lakini amemganda kama kitu gani? Au mbuzi wa kafara huyu? Kwamba ndo mashati yake kwa kumganga haya. Sijui lakini ila huyu Sapna. Ah, kwa kujibebesha mizigo. Sijui. Bravo. Nini kinachoendelea? Hamna kitu kaka. Hamna kitu eh? Sikia, nimeona kila kitu hapo ulichokifanya hapo. Nilikuwa niko hapo juu nimekutazama ujinga wako wote. Hivi Bravo, nikuulize swali. Huyo ni nani kwako? Yaani wewe ni mzoefu hivi vitu, sio maana yake? Eh? Kwa mimi leo nipo, nimeshuhudia ujinga sipo. Kijana, nimekuleta hapa sio kwa kazi hii unayoifanya. Tumeelewana vizuri? Kukaa katika hii nyumba ndio isiwe wewe sasa wewe ukaamua kufanya vitu vya kishenzi. Siku nyingine nikija nikishuhudia tena hivi vitu unaondoka. Haya wewe dada usojua kutulia, unatoka wapi tena? Shoga yangu. Kukaa chini mwisho wa siku makaleo ya utesugu. Nilienda kuswa mpaka kwa mitaakati, labda nitapata danga jipya. Hey. Ah, dada unatembea wewe. Hiyo miguu ilikulaga nini wewe? Niambie shoga. Sina jambo. Sema. Shemu wangu wa dunia alikuja hapa muda so mrefu. Shemeji yako gani? Kwani wewe una mabwana wangapi? Bwana wangu yupi? Na mimi ninavyonijua na mabwana kibao yupi? Haya basi. Mangachi. Nimekutana nalo hapo mtaakati. Shoga, acha ajilambe. Acha ajisosombue. Acha ajilalamishe. Nikamwambia hili tatizo lako mkono mfupi. Una lolote, una chochote. Akasema, "Oh, mimi sasa hivi nimejipanga si nini na nini. Wewe kama vipi baadaye njoo geto, unataka shingapi?" Na mimi si mtu na shida shida zangu shoga yangu unanijua. Sina bi, sina che. Nikamwambia mimi nadaiwa vikoba, nadaiwa michezo, nadaiwa kila design. Nikajilopokea shoga. Nadai 50,000. Eh, alipoje? Basi baadaye usijali 50,000 tu, njoo nyumbani uchukue. Hivi mume wangu, yeye mdogo wako ana akili timamu kweli? Eh, ana akili. Kuna nini kimetokea? Vipi hujaona alichokifanya pale? Oh. Kiukweli mimi sijapenda. Yaani alichokifanya pale sijapenda. Na nilichoongea pale kweli mimi nipo serious. Yaani kama atafanya tena vile, kwa upuuzi aliofanya yule. Ah. Mimi sitomwacha. Namtoa kweli ule nyumba. Yaani mchana kwa upi namwambia nenda. Ila mimi nahisi ule bado hajakulada. Ujana unamsumbua. Eh, inawezekana lakini kiuzima sio kama labda ana matatizo yote. Ni mzima kabisa na kile chake timamu kabisa. Nafikiri kama unavyosema ni ujana kweli. Mimi nahisi hizo kujia nimemsamehe tu bure maana anakana akuwa sawa. Yaani kwa kujiamini kabisa na wewe unaenda tukuchukua hela. Haya wewe mangacha anaitoa wapi hiyo 50,000? Yaani mitano unaijua mimi. 50,000 anaitolea wapi? Shoga yangu atajua mwenyewe. Yeye kaniahidi kutoka mdomoni kwake. Njoo nyumbani chukua 50,000. Mimi nasubiri kigizagiza kiingie shoga yangu. Nijivalishe hapa mimi safari kwa mangachi shoga. Nenda kuibeba 50,000 shoga yangu. Haya dada. Haya wapi? Mimi tena. Naelekea saluni tu hapo. Eh. Wewe umetoka saluni jana tu kutengeneza nywele. Ah wewe leo saluni ya nini? Hey, inahusu naenda kufanya scrub babu. Ngoja nikwambie kitu wife. Mimi siwezi kuona vitu vinafanyika vacations kwenye nyumba yangu mimi nikakaa kimya. Hapana. Alafu isitoshe yule ni mimi mdogo wangu. Eh bwana, siwezi kuona vitu vinafanyika mimi nikasema eti kwa sababu mdogo wangu nifumbie, hapana. Siwezi kufanya hivyo wife. Sema kwa beti ule mchimba pale. Mimi sidhani kama atarudia. Kwa jinsi nilivyomaliza ile jambo pale, sidhani kama anaweza karudia. Yaani hizo kitu hapana. Sidhani. Kwa ule mkwala alilompiga pale. Na kama itatokea siku nyingine tena kafanya, wewe ni juzi.
Yani niambie bwana mdogo wako tena kafanya hivi kufanya hivi. Nitajua namna gani ya kudili naye kwa ufasaha sasa. Ehe, we mangachi. Tushamalizana. Changu kiko wapi? Asa mchumba, subiri nikupangilie ndonga. Mimi hela kumfukoni hapa sasa hivi sina cash. Wi, wi, wi. Usianze mambo yako hapa. Umenisikia? Kesi una vipa? Kati umenitoa kule umeniambia nije hapa hela unayo? Tunamalizana unanipa hela yangu au unaniambia kesi una kitu gani? Yaani sio kwamba sina hela. Sina cash. Hela ninazo kwenye simu. Na nataka nikutumie. Tuma nione. Na utume na yakutolea. Hapa hapa nakutumia namba zako si ndo zile zile. Ile ile. 1055. Aya. Angalia huko. Hapo sawa. Kwa hiyo hapa sasa hivi kuna niita kila siku wewe ni tokiwa na hela hela, wewe niite tumi kila siku nakuja. Eh, hello. Samani, naitwa Mangachi, natokea Dar es Salaam. Na hapo ni huduma kwa wateja. Samani, nilikuwa natuma hela, nimekosea muamala. Nilikuwa namtumia mamangu, nimekosea namba ya mwisho. Samani, naomba mrudishie muamala kabla hajatoa huyo mtu. Aya, sawa. Sawa. Asanteni.